Sisi ambao ni maskini wa dunia hii, Mungu alituchagua kuwa tajiri wa imani. Haleluya. Ukisoma pale katika Yakobo ile sura ya pili mstari wa tano, utaona kabisa maandiko yanatushuhudia kwamba sisi tumechaguliwa na Mungu kuwa matajiri wa imani. Haleluya. Na vile vile katika kitabu cha Injili ile Mathayo tano mstari wa tatu, ukisoma pale unaona imeandikwa heri maskini wa roho, maana hao watafanyaje? Wataingia mbinguni, wataulisi ufalme wa mbinguni. Maskini wa roho, kuna kitu hapo nataka upate kuelewa. Haleluya. Sasa unakuta kama maandiko alivyotushuhudia, inatushuhudia kwamba umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Yaani watu wengi wapo katika vifungo, wapo katika wametiwa katika mikono ya ibilisi. Ni kwa sababu gani? Maneno yale, aidha kwa kutamka au ni maneno ambayo yapo katika mahali fulani tumejifungamanisha nayo. Haleluya. Inaweza ikawa ni katika grupu. Unajua hizi social media maarifa yameongezeka, tumepewa kibali cha kuingia, cha kutoka, cha kukaa mule kufanya kazi ya Mungu, lakini inategemea umeambatana na nini. Kila jina linalowekwa kwenye social media, kwa mfano katika magrupu ya WhatsApp niongelee, unakuta kwa mfano mimi nimepewa kibali cha kuanzisha grupu la maombi, nimeandika pale maombi. Kwa hiyo lile grupu, wale members tumepatana, tumekubaliana, tutakuwa tunafanya maombi kadri Roho Mtakatifu anavyotuongoza. Kwa hiyo pale kitu kilichotuunganisha ni maombi, lakini mwisho wa siku anayejitwalia utukufu ni Bwana Yesu Kristo. Lakini kwa nataka nigusie kitu kwamba tumeunganika, tumekubaliana, tumepatana, na ndio maana tumeunganika. Unakuta watu hapo sehemu mbalimbali, lakini tunania hii mamoja. Kwa hiyo unakuta hapo kama andiko linavyosema, wawili watatembeaje wasipopatana? Kwa hiyo lazima mpatane kufanya kitu kimoja. Haleluya. Lakini vile vile katika hiyo kitabu chile cha Mathayo kinasema kwamba heri masikini wa roho, inamisha watakaoingia mbinguni, watakaoona ufalme wa mbinguni, watakaokaa katika ile karamu takatifu ni masikini wa roho. Sasa unakuta mtu anajiita tajiri wa roho, tajiri wa roho, tayari hapo iko kinyume na maandiko. Kuna mashtaka ibilisi anaenda kupeleka. Yamkini wewe umeambatana na huyu mtu anayejiita na tajiri wa roho, yamkini upo katika grupu ambao limewekwa tatu kwamba ni tajiri wa roho. Sasa andiko limetuambia heri maskini wa roho, hao ndio watakaoingia mjini, maanisha wanaojiita matajiri wa roho au ambao watu ambao wameambatana. Kwa sababu unapoambatana na mtu, kuna vitu mtakuwa mnashiriki, kuna vitu, kuna kunia mamoja, kuna vitu ambavyo vimewaconnect. Kwa hiyo kama akisema ndio, na wewe unajikuta kuna ile nguvu ya connection, ile nguvu ya bondi, na wewe utasema ndio tu. Kwa hiyo kama amejiita katika maneno, kuna nguvu, na ndio maana sio kila jina la kuitwa tu. Kwa hiyo neno lina nguvu. Kwa dunia hii iliumbwa kwa maneno, na iwe kitu fulani ikawa ikatokea. Kwa hiyo unakuta unapojiita tajiri wa roho, umekaa chini ya mtu anaitwa tajiri wa roho, grupu sijui lina title linaitwa tajiri wa roho, tayari ibilisi ameshapeleka mashtaka. Na tajiri wa roho aweze akaingia mbinguni? Kwa sababu gani? Tunaona tabia za tajiri zikoje na maskini akoje. Mtu ambaye maskini mara nyingi huaga ni mnyenyekevu. Sasa unapojipa jina, na ndio maana unakuta sehemu zingine unaenda kwa mfano gengine, nakuta tajiri karibu bosi, hayo maneno usikubali, ni mtego wa ibilisi. Wengine wapo kazini, unaitwa tajiri bosi, yani ukishakubali tusema ndio ndio, yani wewe ni tajiri kwa namna gani? Sasa tajiri wanaosema wao sio tajiri wa imani, yeye amaanishi tajiri wa imani. Haleluya. Anakuita tajiri kama hao watu wa kidunia, kama ilivyo katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, yani ilivyo ulimwengu wa mwili kwamba kuna matajiri na maskini, hata ulimwengu wa roho tunaona hapa, tumeitwa kuwa matajiri wa imani, sio tajiri wa roho, tajiri wa imani. Kuna utofauti kati ya roho na imani, tajiri wa imani. Lakini sisi tunaambiwa ni heri yule mtu ambaye ni maskini wa roho. Mtu maskini ni mtu mnyenyekevu, ni mtu mwenye uhitaji, anamhitaji Bwana Yesu Kristo, na ndio maana atakuwa ni mtu muombaji, anaomba, anapeleka maombi yake, anajua bila Yesu Kristo hawezi chochote hapa duniani. Kwa hiyo utakuta ni mnyenyekevu, yupo tayari kurekebishwa, amekosea maarifa ni yupo tayari kuonywa, yupo tayari kurudiwa, yupo tayari kukaripiwa, kurekebishwa, kukosolewa kwamba wewe umefanya moja mbili tatu. Huyo mtu maskini wa roho yuko tayari kupokea maonyo na yupo tayari kurekebishika, na anajua kabisa yeye hajakamilika, anamhitaji Mungu. Ndio maana ataomba, atakuwa ni mwombaji, atamsikiliza Mungu maisha yake yote, kwa neno, kwa tendo, atamtegemea Bwana Yesu Kristo, ataomba. Huyo ndio maskini. Angalia maskini upande wa mwilini walivyo, wana uhitaji, unakuta wanahitaji wa kila kitu, wanajua kabisa yani lazima waende sehemu fulani, waombe hiki. Ndio hivi tunakuwa mtu mwenye uhitaji. Sasa mtu unakuta ana uhitaji, maskini wale wana uhitaji wa kuijua kweli muda wote. Kwa sababu ana uhitaji wa kusonga mbele katika safari ya wokovu, kwa sababu anajua kabisa wokovu
sio siku moja, kila siku tunaokolewa. Kwa hiyo kila siku atataka kuijua kweli, kweli ikoje, wapi ambapo sijakamilika. Atazidi kumwomba Roho Mtakatifu, atazidi kumwomba Bwana Yesu Kristo amuelekeze. Anajua pasipo hivyo, nisipokaa kuomba Mungu aweze kunipa, kwa sababu neno kabisa linashuhudia kwamba ombeni lote kwa jina langu nami nitafanya. Kwa hiyo ni muombaji, atataka kuomba kujua kabisa kwamba ni kitu gani ambacho bado, yani muda wote yupo katika hali ya kunyenyekea. Lakini huyu anayejiita tajiri wa roho, ndugu yangu, tabia zake au matendo yake yako dhahiri. Utasikia kuna kauli ambazo anazo, anakuambia atasema kuhusu jambo fulani kwamba katika jambo hili hakuna anaweza kushindana na mimi, kama yupo dunia nzima atokee. Yani hizo ndo kauli, kauli zake ni kauli kabisa za kujiweka juu. Yani anaona kwamba yeye ndo kapewa kila kitu. Kwa mfano katika huduma atasema yeye ndo ana huduma zote. Inamaanisha mtu kama mwenye huduma zote, huyo kakamilika. Yani yeye atataka kuwatawala wengine. Unakuta katika zile huduma tano, yeye unakuta kwa mfano mtu amepewa huduma moja, mbili, yeye atataka kuwatawala wote. Yani anachosema yeye ndo anataka, yani kila mtu katika huduma, yani yeye ndo amfuate kwa sababu yeye ndo amekamilika. Wengine wote wataonekana kwake ni takataka. Yani yeye ndo kila kitu, anataka kwamba yeye ndo, yani anachokisema kwamba yeye ndo yuko karibu na Mungu, yeye ndo ana kila kitu, yeye ndo anajua kila kitu. Kwa hiyo mtu kama huyu, hata uje umwambie sijui, unakuja unamuonya, umrekebishe kwamba Bwana, ndani yako kuna udhaifu moja, mbili, tatu, Bwana amenituma. Katika haya madhaifu unatakiwa kurekebisha. Kuna mahali hapa ambapo hapapo sawa, katika maisha yako ya wokovu, rekebisha. Lakini huyu mtu tajiri wa roho hatataka kurekebisha. Ni mtu mbishi, ni mtu mgumu, ni mtu tayari anaona ana kila kitu. Ni watu ambao ni sio rahisi sana kurekebishika. Kama wewe unajiita tajiri wa roho, hizi tabia zipo dhahiri. Roho Mtakatifu akushuhudie. Hata wewe unausikiliza, ndugu katika Kristo, hawa watu wapo katikati yetu. Hawa watu tumekutana nao wanaojiita matajiri wa roho. Hawa watu, haya maneno, haya matendo wameyafanya na tunaona, kwa sababu jina lina nguvu. Kisha jiita tajiri wa roho, tayari zile tabia za tajiri zitakufata, zitakuandamana, yale maroho ya utajiri yatakufata. Kwa hiyo unakuta unyenyekevu hakuna kabisa, haleluya, ambao mwisho wake unakuta ni mauti. Kwa unakuta kwenye mambo ya udhaifu, ukimwambia hapa ni kuna udhaifu, hapa rekebisha hiki, yani yeye hataki hataki kumsikiliza mtu, hataki kusema kwamba eti mtu fulani kidogo nikamsikilize, ninyenyekee, nisikilize yeye Bwana kamfunulia nini, au yeye Bwana anamwambia nini. Hapana, yeye ndo anayejua, yeye ana kila kitu. Sasa mtu kama kakamilika, hawezi kukusikiliza wewe, yani anakuona wewe ndo unataka uwe chini yake. Watu wote mwenye huduma, wewe una umepewa huduma moja, mbili, yeye anasema ana zote. Kwa hiyo unakuta atataka tu kukutawala. Mungu atakuonyesha huyu mtu hana unyenyekevu. Ni roho ya ujuaji, anajua kila kitu. Ukimwambia hivi, yeye anajua. Ni hizi tabia za utajiri wa roho. Sasa kama ilivyotuelekeza Biblia kwamba heri maskini wa roho watafanyaje urithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo inamaanisha matajiri wa roho, ndugu katika Kristo, hawezi tajiri yoyote hawezi akaingia mbinguni. Ni vigumu, ni vigumu, kwa sababu yeye anajua kila kitu. Ni vigumu, hataki kueleweshwa, hataki yani atakunya na Mungu. Waga ana tabia hii, kama amekupandisha kiwango fulani, anakuona wewe upo juu, atamleta mtu wa chini zaidi ili kukupima unyenyekevu wako, kukwambia mtumishi, una udhaifu moja, mbili, tatu, acha moja, mbili, tatu. Sasa unakuta ukishajiweka juu, hawa wa chini uweze kuwasikiliza hata siku moja. Tabia ya tajiri wa roho, unakuta sasa kama kwenye hilo grupu mmeweka hiyo title, mmeweka, alafu na nyie mpo ni members, mmefungamanishwa katika ile ile, yani ile bondi ya tajiri wa roho. Unakuta mashtaka, hata na wewe utashtakiwa. Sasa ibilisi anaenda napeleka, anasema wewe umesema heri maskini wa roho, mbona hawa wanajiita matajiri wa roho? Mungu anasema, ibilisi anasema hawa ni watu wangu. Mungu anaachilia, kwa sababu tajiri siku zote anajikweza. Unakuta mwisho wa siku unakuwa umeingia katika matatizo. Kuna watu watakosa mbingu kwa sababu ya haya majina na haya magrupu ambayo yana majina ambayo yapo kinyume na maandiko. Ibilisi anaenda kushtaki. Ukisha kuwa na shtaka tu, kama hilo shtaka halijafutwa, kuna kukosa mbingu katika Kristo. Kwa hiyo ninapoongea haya, unajua Roho Mtakatifu ni mmoja, hawezi akajipinga. Roho Mtakatifu anaongea sana hiki kipindi. Wewe mwenyewe kaji tathmini, nipo katika grupu gani? Ipo katika grupu lolote ambalo yani lipo kinyume na maandiko, taiti yako ipo kinyume na maandiko, au nipo chini ya mtu ambaye anajiita haya majina? Hebu anza kujitathmini, huku Roho Mtakatifu akikuongoza utakuja kujua ukweli. Washtaka yamepelekwa, mashtaka yamepelekwa kwa wengi, na ndio maana kuingia mbinguni sio kitu rahisi, ndugu katika Kristo, sio kitu rahisi.
mshtaki anashtaki, anapeleka mashtaka. Sasa Bwana ametaka nielezee hiki, yamkini wewe ni mmoja wapo, upo katika ya magrupu, upo chini ya huyu mtu, jitathmini tajiri wa roho kwa ajili gani uitwa tajiri? Yani jina lina nguvu kwa ajili gani upo chini ya mtu anajiita tajiri wa roho? Biblia imeshasema heri, na sisi tumekaa, nia yetu ni kuingia mbinguni. Yaani tunafanya haya yote kutii, kunyenyekea, kuongozwa na Roho Mtakatifu ili mwisho wa siku tuwe na mwisho mwema tuingie mbinguni. Sasa kama neno limeshatushuhudia kwamba watakaoingia mbinguni ni maskini wa roho, wewe tajiri wa roho utaenda wapi? Utaenda sehemu yako ya matajiri ambao tunajua kabisa ni mauti mwisho wake. Kwa hiyo kaa jichunguze kaa jitathmini, yaani ni kipindi cha kuwa makini sana katika neno, katika tendo umejiunganisha. Na ndio maana katika kazi za magrupu magrupu, mimi Bwana amehuwa ananiongozaka kwenye kupeleka injili, kupeleka hivi vitabu katika baadhi ya magrupu, anaambia nikisha ingia kule ninatoka na kuna mengine itaambiwa nijitenganishe, kama kuna uadilifu, kuna connection, kwa sababu lengo ni kutafuta ile namba, sio kukaa mule, kwa sababu kwenye haya magrupu, yani kama unavyoona katika vikundi vikundi vya mwilini hivi, sio vikundi vya nini, vikundi vya kutafuta nini, vikundi vya dini, na katika haya mawasapu grupu, hivyo vikundi ulimwengu wa roho vipo vile vile. Kwa unakuta kama kuna maagano na wewe ukiingia mule, kuna maagano utaingia. Kama kuna uadilifu, naye uadilifu utakupata, kwa sababu umejiungamanisha na wale watu, upo yani mmenia mamoja. Kwa kama kuna gawio tuseme agawio linatolewa, kila mtu atapata, kuna baraka zitashuka. Kama upo katika kusanyiko takatifu mpo katika kanisa fulani inapotoka baraka mnapata baraka, lakini kama hiyo madhabahu ni chafu, ikitoka laana na wewe utapata laana. Ndio maana tunashauri hatutaki kukaa katika hizi madhabahu chafu ambazo hazipo ambazo hazina Mungu wa kweli. Haleluya! Kwa hiyo ndugu katika Kristo, ni hayo tu kwa siku ya leo. Shalom, shalom.